kwenye mwendelezo wa hadithi picha mapenzi ya nyoka. Kama unakumbuka basi hadithi yetu ilianza pale Jennifer alivyoitwa polini. Kama unakumbuka zaidi, Jennifer alikuwa ni mjane. Kisa cha kwenda polini ilikuwa ni kumtafuta mume wake kwa sababu alihisi anaishi. Alivyoenda polini alikutana na nyoka wa ajabu. Sio nyoka tu, Jennifer alipitia vipindi vigumu, alipitia mambo mengi. Kama unakumbuka sehemu ilipoishia ni kwamba Jennifer alipata ndoto ya ajabu akiwa akiongea na mume wake kwenye ndoto. Jennifer aligundua kwamba mume wake yupo katika mboni ya jicho la nyoka. Hivyo basi, baada ya ndoto alikutana na kitu cha ajabu ambacho ilikuwa ni vishindo. Walianza kupigana nyoka kati ya na yule adui aliyefika. Alipotoka ndotoni alikuta nyoka wake ameelemewa na adui. Baada hapo Jeni akawasha moto na yule adui akakimbia. Sasa Jeni yupo kwenye majonzi mazito kwa sababu nyoka anahitaji dawa. Sasa Jeni anajiuliza wapi atapata mtishamba ili nyoka wake apone. Na Jeni anatambua kwamba nyoka akifa hawezi kumuona tena mume wake. Hakika kweli Jeni ana mapenzi ya dhati kwa nyoka. Lakini ndani ya nyoka kuna mtu ambaye yupo kwenye mboni yake ambaye ni mume wake. Inabidi amsikilize ili aweze kukutana na mume wake. Na Jeni ana shauku ya kuonana na mume wake ili aweze kutimiza lengo lake. Nao majangili wako karibu ili aweze kuondoa roho yake. Inabidi aingie kichakani ili aweze kutafuta dawa kwa ajili ya nyoka wake. Kika kweli inasikitisha sana ukimwona Jeni akiwa anahuzunika kwa ajili ya nyoka wake. Ndani ya nyoka, ndani ya mboni ya nyoka kuna mume wake. Jeni anaanza kufunga safari na kumwacha nyoka pale ili aweze kutafuta mti shamba kwa ajili ya kumponesha nyoka wake. Jeni anatoa machozi na kujifuta. Jeni anajisikia vibaya sana. Majestic Records.